Nimeamua kusimama na Mungu kwa ajili ya taifa la Tanzania mpaka Mungu atimize kile ambacho amekuwa akinionyesha kwa ndoto tangu mwaka 2021 mwishoni. Na kwa kipindi hicho nilikuwa nadhani tu ni ndoto, lakini kwa kadri nilivyokuwa naendelea nikaanza kuona ndoto zinatimia moja baada ya nyingine, lakini pia Mungu akaendelea kunionyesha kupitia ndoto. Na baada ya kuona sasa tunakoelekea ni ile ndoto ambayo mbaya niliyoiona ya machafuko kati ya wananchi na watu waliokuwa wamevaa wana silaha ila wameficha nyuso zao, nikaona kwamba kabla tujafikia huko angalau niweke wazi hizi ndoto ili kwa pamoja kama taifa tusimame na Mungu ili atuvushe kama ambavyo alituvusha kipindi cha corona tuliposimama na Mungu. Ni taifa pekee duniani kote ambalo lilimdhihirisha Mungu na Mungu akaonekana kwamba anaweza. Kwa nikasema nitasikia hatia ndani yangu kama nitaona hayo ambayo Mungu amekuwa akinionyesha yanatimia. Alafu nikasema Mungu alinionyesha, ni heri nisimame na Mungu katika wakati huu wa hatari ili Mungu atuvushe, kuliko kuhurumia roho yangu mimi peke yangu, kuhurumia damu ya mtu mmoja mimi, alafu nikaacha damu za Watanzania wengi, mamilioni au maelfu zikiangamia. Sitakuwa na amani kwenye maisha yangu, na wala utumishi wangu hautakuwa na maana yoyote mbele za Mungu. Maana Mungu akikupa kazi ya kufanya, usipoifanya huwezi ukaishia vizuri. Ndio kile kilichomtokea Mfalme Sauli alipoambiwa na Mungu fanye hivi, uwa Wamaleki wote, yeye akafanya nusu. Kwa hiyo nimesema maisha yangu sio ya thamani kuliko kila ambacho Mungu ameweka ndani yangu katika utumishi. Leo ikiwa ni tarehe 8 ya mwezi wa 10 2025, ambapo tunaanza maombi yetu ya siku 7 ya kuombea taifa, ninaomba niombe alafu nilete ujumbe wa neno la Mungu utakao tuongoza kwenye maombi yetu ya leo. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Mungu uliye hai, Baba wa neema, ninakushukuru Mungu wa upendo, wewe ambaye hupenda kuwajulisha watu wako kabla mambo hayajatokea ili waweze kusimama. Umesema katika kitabu cha Ezekiel 22 mstari wa 30 ya kwamba ukatafuta mtu atakayesimama kwa ajili ya mahali palipobomoka ili usije ukaipiga nchi, lakini ukuona. Kumbe Mungu, ikiwa mtu atasimama kwa ajili ya taifa, unaweza ukaacha kufanya yale ambayo umeyaonyesha, lakini akikosekana wa kusimama yanatimia. Mungu, ninaomba unipe neema mimi na Watanzania wengine wenye hofu ya Mungu kusimama na taifa la Tanzania katika wakati huu ambao tunaupitia. Nami naomba Bwana, napoleta neno lako la uzima, niongoze kwa Roho yako Mtakatifu ili ujumbe uliokusudia ukawafikia Watanzania wote na ukaamshe lai kwa pamoja kusimama na wewe ili utuvushe. Kila ambacho tumekuwa tukisoma kwenye Biblia kwa habari ya taifa la Israeli ambavyo umekuwa ukiwavusha, ninaomba Mungu sasa likatimie kwa taifa letu la Tanzania. Ninaomba na kuamini katika jina la Yesu Kristo. Amen. Wapendwa, naomba nianze na neno la Mungu. Nikifanikiwa nitaelezea pia hizo ndoto ambazo nimekuwa nikiota, lakini naomba nianze na neno la Mungu kabla muda haujaenda sana. Neno la Mungu ambalo nimekuwa nikilisikia jana baada ya kupata hivyo vitisho ya kwamba natakiwa kuacha mara moja kuelezea hizo ndoto, nikaona ni vizuri sasa kuendelea kusimama na Mungu kuliko kutii vitisho vya watu. Somo letu la leo linasema roho mchafu amwingiapo mtu, au roho chafu imwingiapo mtu. Ninaomba nikukumbushe habari ya
Sauli. Mfalme Sauli ni mfalme ambaye alichaguliwa na Mungu ili aliongoze taifa la Israeli, na Mungu akampa mambo ya kufanya, lakini Sauli akafanya nusu ya yale ambayo Mungu alikuwa amemwagiza, kwa mengine hakufanya. Kwa kifupi, Sauli akafanya kinyume na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo Mungu akamkataa. Ukirejea kwenye Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa 6 na wa 9, utaona ya kwamba Mungu alipomuita Sauli awe mfalme, aliachilia roho wa Mungu ndani yake. Utaona hapo. Na maandiko yanasema kwamba roho wa Mungu akamjilia Sauli, naye akamgeuza kuwa mtu mwingine. Kumbe Mungu anapokupa kazi, anakupa na roho wake ili uendane na kile alichokupa kufanya. Lakini kilichotokea baada ya Sauli kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu na makusudi ya Mungu, tunaona kwamba roho mbaya kutoka kwa Mungu ilimuingia Sauli. Maana yake Mungu aliruhusu roho mbaya ya kishetani imwendeshe Sauli. Naomba nisome haya maandiko kwa pamoja. Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa 6 inasema, na roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuza kuwa mtu mwingine. Huyu ni Samueli anamwambia Sauli. Mstari wa 9, ikawa alipogeuka kumwacha Samueli, Mungu akambadilisha moyo, nazo ishara zile zote zikatukia siku ile. Huu ni roho wa Mungu anageuza moyo wa Sauli ili uendane na kufanya mapenzi ya Mungu. Lakini Sauli alipofanya makosa mbele za Mungu, ile roho ya Mungu ikaondoka kwake, alafu roho mbaya ikaja. Utaona hapo katika kitabu cha Samueli hiyo ya kwanza sura ya 16 mstari wa 14 inasema, basi roho ya Bwana ilikuwa imemwacha Sauli, na roho mbaya kutoka kwa Bwana ikamsumbua. Unaona? Kumbe mtu anaweza akafanya mambo sio kwa sababu ametaka, bali ni kwa sababu amefungua mlango wa roho mbaya ikaanza kumwendesha. Sauli tunaona aliwahi kuwavusha Israeli kwenye wakati fulani wa vita kwa sababu alikuwa na roho wa Mungu. Lakini ilipotoka, ndo huyo alianza kutafuta kuwaua wenye haki, akiwemo Daudi. Na tunajifunza pia kitu kimoja hapa. Ukirudia ule mstari wa 13 wa hii Samueli 16 inasema, ndipo Samueli akaitoa pembe yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samueli akaondoka akaenda zake Rama. Unajifunza nini? Maana yake kwamba katika yale tunayoyafanya lazima kuna roho nyuma inakuwa inaopaleti. Either ni roho wa Mungu au roho wa shetani. Unaona? Sasa ikitokea mfano Mungu amewajalia kumpata kiongozi, na huyo kiongozi akaanza kufanya yaliyo kinyume na Mungu, maana yake roho mbaya anakuwa amefungulia roho mbaya ya kishetani. Kwa msishangae kumuona kiongozi ambaye alikuwa vizuri, kiongozi mliokuwa mnamtegemea, amebadilika na kufanya mambo ya ajabu. Kwa nini? Sio yeye, ni ile roho ambayo ameiruhusu ndani yake inaopaleti. Kwa sisi wa Kristo tunafahamu namna ambavyo mapepo yanaweza kumuingia mtu na akamuongoza kufanya jambo ambalo ni baya, na mkisimama kumwombea yale mapepo yanalipuka. Lakini utendaji wa roho ya kishetani uko tofauti. Kuna roho ambazo hazilipuki kama mapepo ambavyo tumezoea, bali ni roho ambayo
mpaka mtu aruhusu kufanya toba kwa kile ambacho alimkosea Mungu, ndio ile roho inamuacha. Akiruhusu toba, kuungama kwamba kuna mahali nilikosea. Maana unaweza ukafanya jambo ukamkosea Mungu na ukafungua hiyo roho. Kwa hiyo sasa, ukishatubu na ukaruhusu watu wa Mungu wakuombee ukiwa umefungua moyo, hapo ndo hiyo roho inaweza ikakuacha. Nje ya hapo, hiyo roho itakusumbua kama ambavyo ilikuwa inamsumbua nani? Sauli. Na inapokusumbua wewe, manake lazima itawasumbua wananchi wako nao waongoza. Kwa sababu shetani hana urafiki na mtu, hana urafiki na mwanadamu. Kwa hiyo hawezi akawatendea mema watu wako, wananchi wako, ili mradi tuwe umempa nafasi. Mifano mingine mizuri katika Agano Jipya ni kwa habari ya Yuda na Petro. Yuda alikuwa miongoni mwa wanafunzi 12 wa Yesu tunaowaita mitume. Lakini tunaangalia katika Luka 10:22 mstari wa 3, tunaona kwamba shetani alimuingia Yuda akamsaliti Yesu. Kumbe usaliti wa, naomba nisome hilo andiko. Luka 22 mstari wa 3 nasema, shetani akamuingia Yuda aitwaye Iskariote, naye ni mmoja wa wale thenashara. Akaondoka akaenda akasema na wakuu wa makuhani na majemadari jinsi atakavyoweza kumtia mikononi mwao. Wakafurahi, wakapatana naye kumpa fedha. Unaona, Yuda Iskariote asingeweza kutekeleza usaliti bila roho ya shetani nyuma yake. Kwa aliporuhusu roho ya shetani imuingie, ndipo alipogeuka kuwa msaliti wa Yesu. Kadhalika, kiongozi yoyote akiruhusu tu roho mbaya imuingie, atafanya yale ambayo siku ambapo akifunguliwa akabaki kwenye roho yake, atalia, atajuta na atajiuliza, niliwezaje kufanya haya? Kwa sababu aliweza kufanya kwa sababu aliruhusu roho hiyo chafu imuingie, lakini pia hakuruhusu toba ili hiyo roho chafu imtoke. Yuda alimsaliti Yesu sio kwa sababu ya kutaka, bali kwa sababu ya ile roho chafu aliyoiruhusu. Lakini vivyo hivyo tunaona kwa Petro katika Mathayo sura ya 16, ukianzia mstari wa 13, utaona namna ambavyo Roho wa Mungu alimfunulia Petro ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu na Yesu ni Masihi na mwana wa Mungu. Lakini muda mfupi tu baada ya Petro kuruhusu roho ya shetani ndani yake, ndo huyo ambaye alianza kumkemea Yesu kwa habari ya kwamba akienda Yerusalemu atateswa. Kumbe sio kwamba alikuwa ni Petro anayemkemea Yesu, bali ni shetani aliyeingia ndani ya Petro, akatumia sura ya Petro kuzuia Yesu asiende kutimiza mapenzi ya Mungu. Ila kwa kuwa Yesu alikuwa na roho wa Mungu ndani yake, akamkemea shetani, hakumkemea Petro. Maana sio Petro aliyekuwa anafanya hayo, ni shetani. Naomba nikusomee Mathayo hiyo 16 ule mstari wa 22 na 23, nasema, Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema, hasha Bwana, hayo hayatakupata. 23, akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu shetani, ukikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Unaona, Yesu alimkemea shetani aliyekuwa ndani ya Petro, hakumkemea Petro. Nini ambacho nataka nihitimishe kwenye somo langu la leo ni kwamba kuna wakati ambapo shetani anaweza akavaa sura ya serikali na akaanza kuwafanyia mambo mabaya kwa sura ya serikali.
na mkanyamaza msimkemee kwa sababu mnahisi ni serikali, kumbe ni shetani aliyevaa sura ya serikali. Kinachotakiwa ni kusimama kama taifa bila kuiogopa serikali, kwa sababu sio serikali inayofanya hayo, ila ni shetani aliyejificha kwa mgongo wa serikali ili kutimiza mambo yake. Machafuko yote mnayoyaona duniani leo yanatokea, ni nyuma yake ni shetani na opalete. Kwa hiyo hata kwa taifa letu la Tanzania, tusimwangalie mtu kama mtu, wala tusiangalie cheo kama cheo. Tukiangalia cheo kama cheo, tutaogopa kukemea, kusimama na Mungu kumkemea shetani. Lakini tukimwangalia shetani kama shetani, tutakuwa na ujasiri, maana tutakuwa tunajua kwamba hatupambani na mbunge, hatupambani na rais, hatupambani na serikali, hatupambani na mahakama, hatupambani na bunge. Tunapambana na shetani aliyevaa hizo sura. Kwa hiyo Watanzania, amkeni, simameni, tumuombe Mungu. Nihitimishe kwa kusema hivi, Watanzania wengi sasa hivi wameweka tumaini kwenye maandamano ya tarehe 29 mwezi wa 10 2025. Lakini nakumbuka mimi tarehe 27 mwezi wa 9 2025, nikiwa naendelea kuomba kwa mzigo kwenye maombi hayo, ndani yangu nikaambiwa ya kwamba njia mnayotafuta kudai haki ya kitaifa haina majibu kwa habari ya kutomwaga damu, haina majibu kwa habari ya kutunza umoja na mshikamano wa kitaifa ambao mmekuwa nao kwa muda mrefu. Hiyo ikanipa mzigo. Kwa nikamwambia Mungu, tunafanya nini? Yesu, tunafanya nini? Ndipo ambapo nikasikia ndani yangu naambiwa kwamba haitoshi tu kuwaachia watu kama akina Mange Kimambi. Nasema hii kwa uwazi wangu, hilo jina lilinijia kwamba haitoshi tu kuachia akina Mange Kimambi kusema kwa ajili ya mustakabali wa kitaifa, kuongoza dira ya kitaifa, bila watu wa Mungu ambao wanaweza kuwa wana mzigo na Mungu, wanapata muda wa kuisikia sauti ya Mungu, kuongoza taifa. Kwa hiyo kila ambacho anakifanya Mange Kimambi ni sahihi mbele za Mungu, maana anasimamia haki. Lakini inahitajika sauti ya Mungu ambayo itatupa mwelekeo kama taifa. Mange Kimambi anadai haki ya kitaifa, yuko sahihi. Lakini ni kwamba maandiko yanatuambia Musa alizijua njia za Bwana, ila Israeli waliyaona matendo ya Mungu, ila Musa aliziona njia za Bwana. Kwa hiyo kulikuwa kuna utofauti mkubwa kati ya Musa na wana wa Israeli. Maana yake Musa alijua Mungu anataka twende wapi, tutafikaje. Mungu anataka twende wapi na tutafikaje. Wao Israeli walikuwa wanaona tu matokeo ya Musa kuifuata njia ya Mungu. Kwa hiyo na sasa ninawaamsha watumishi wa Mungu ambao ndani yenu kuna sauti ya Mungu, msimame na taifa la Tanzania ili kutoa mwongozo wa kitaifa. Maandamano ya tarehe 29 mwezi wa 10 2025 ambao kila mmoja anatumainia, hayawezi kutuacha salama, hayawezi kutupa majibu ya kitaifa bila upande wa pili kuathirika. Maana Mungu aliniambia kwamba hamtafuti tu haki, mnatafuta mambo matatu: haki, kutomwaga damu, maana damu inapomwagika ni kwamba inaleta kilio cha ambapo inadai toba au damu iendelee kumwagika. Hiyo ndo tabia ya damu. Damu inapomwagika ya mwenye haki huwa inadai mambo mawili: either toba au damu nyingine ziendelee kumwagika. Na hizo damu ni pamoja za wenye haki na za wenye dhambi. Ndio maana hata Yesu akiwa mwenye haki ilibidi damu yake imwagike kwa ajili ya maovu yetu. Kwa hata kama wewe ni mwenye haki, usijitoe kwamba hutamwagika damu. Maana damu ya mwenye haki inapomwagika ina damu
inadai damu za wote, uwe muovu, uwe mwenye haki, damu ni damu inadaiwa. Kwa sasa tunahitaji kusimama na Mungu kuzuia hayo yasitokee. Wapendwa, tusimame na Mungu. Maombi haya ambayo nimeanza leo ya mfungo yataisha tarehe 14 mwezi wa 10 2025, ambao ni siku ya Nyerere Day, siku ambao baba wa taifa aliondoka duniani. Basi siku hiyo tusivuke tarehe hizo bila Mungu kutupa majibu. Maanake katika ulimwengu wa roho, baba mpya azaliwe kwenye taifa la Tanzania, ambaye sio baba tena Nyerere, bali baba wa mbinguni azaliwe kwenye taifa la Tanzania. Na hapo ndipo unabii wa uamsho ambao umekuwa ukitolewa na watumishi wengi ndipo utakapotimia. Na hapo ndipo Tanzania itavaa sura mpya ya kimungu, na watu watashangaa, na kila mmoja ataisimulia Tanzania mpya. Lakini haitazaliwa bila kusimama kwenye maombi, haitazaliwa bila kusimama na Mungu. Mwisho ninapoenda kuomba, nihitimishe, naomba nirejee tu ndoto moja ambao niliota tarehe 24 mwezi wa 8 2023, kwamba kumetokea machafuko makubwa. Hiyo nimeisema. Ni ndoto ambayo niliota 2021 mwishoni, ambapo nilimuota Askofu Dickson Kabigumila. Nilitangulia kwamba nilimuona Magufuli akiwa kwenye poli, sio poli kubwa sana, alikuwa anatembea na walinzi wake, lakini ghafla nikashangaa amefariki. Ila mara nikamuona Askofu Kabigumila anamuombea Rais Magufuli mpaka akafufuka. Basi hiyo ndoto sikuwa nimepata ufunuo mzuri, lakini alipotokea haya mambo na nikaendelea kuona mzigo alionao Askofu Dickson Kabigumila na ujasiri alionao, ndipo Mungu akanikumbusha kwamba tafasiri ya ile ndoto kwamba amemwombea Rais Magufuli mpaka amefufuka ni kwamba Mungu ni mzigo wa kuleta roho ya uzalendo. Maana moja ya marais ambao walikuwa wazalendo huwezi ukamtoa Rais Magufuli. Kwa hiyo manake sasa ni kwamba manake ni kwamba Mungu anataka roho ya uzalendo. Uzalendo ukiingia mioyoni mwa watu, hofu na vitisho vinavyotolewa na shetani kupitia watawala, kwa mgongo wa watawala, kwa mgongo wa serikali, havitakuwa na nguvu. Uzalendo ukiwa na nguvu, hofu haitakuwa na nguvu. Na uzalendo roho ya uzalendo wa kitaifa ikiingia ndani yetu, hakuna mtu ataogopa kusimama kwenye nafasi yake kwa ajili ya taifa. Watumishi wa Mungu hawataogopa, vyombo vya dola havitaogopa, havitapokea maelekezo. Au maelekezo mnaopokea hayatoki kwa mtawala, yanatoka kwa shetani aliyejificha ndani ya mtawala. Kwa hiyo yote anayetii maagizo, manake unatii cha shetani. Na kama unasema wewe ni mtu wa Mungu, unatii mamlaka, utashangaa hiyo siku kama kweli uko unatii mamlaka ya Mungu au ni mamlaka ya shetani ndani ya mtu. Kwa hiyo ndo maana naomba tusimame kuomba. Haya, uzalendo ukiingia ndani ya viongozi wa serikali, hawataangalia ni nani anatoa oda, wataangalia kipi ni uzalendo kwa ajili ya taifa langu. Basi naomba nihitimishe kwa maombi haya, na tutaendelea pia kesho tarehe 9 mpaka tuone kwamba Mungu atatuvusha. Ninaamini na niombe watu ambao Mungu amewapa dhamana ya kuleta haki Tanzania bila kumwaga damu. Msiposimama na sisi wananchi kwa ajili ya wakati huu, Mungu atasimama na sisi, lakini nyie mtadaiwa. Mordekai alimwambia Esther kwamba hujui ya kwamba Mungu alikuweka kwa ajili ya wakati kama huu? Ila usiposimama, Mungu atainua msaada mwingine, lakini usijidhanie kwamba wewe utaokoka na jamaa zako. Mordekai alimwambia hivyo. Kadhalika, kuna watu ambao Mungu amewapa nafasi serikalini, kwenye vyombo vya dola,
kuna damu za Watanzania, watoto wadogo, vijana, watu wazima zitakazomwagika. Nyie hamtabaki salama mbele za Mungu, maana Mungu aliwapa nafasi. Kwa hiyo kwa pamoja, kila mmoja kwa nafasi yake, mtumishi wa Mungu kwa nafasi yako, simama. Watumishi wa Mungu, mnajua Biblia inavyotuambia ya kwamba hata hii tu Biblia imepatikana kwa watu kutoa uhai wao. Kwa hiyo hakuna vitu vya kirahisi. Ndio maana maandiko yanasema ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Usitegemee mambo rahisi unapoamua kupokea wokovu. Ndio maana Yesu alisema mtu akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe. Mimi ningekubali vitisho, manake hapa nisingeweza kurekodi haya maombi, hili somo na maombi haya. Lakini unatakiwa, ni heri uiangamize nafsi yako kwa ajili ya Yesu ili uipate tena. Kama hutaipata tena hapa duniani, basi uipate kwenye uzima milele. Ninawaomba msimame. Vyombo vya dola, askari na wanajeshi, muungane kwa pamoja kutafuta njia sahihi ambayo mtatuletea amani kwa taifa. Viongozi, Mungu amekupa hiyo dhamana, sio kwa kumbuka uliapa kwa Biblia au kwa Qur'ani. Basi mtazame yule ambaye uliapa kwa ajili yake. Naomba nihitimishe kwenye maombi, lakini naomba sitaomba sana ili niruhusu kwamba maana simu yangu inaweza ikajaa, lakini natanguliza tu kwamba mwongozo wa maombi, lakini nitawaacha kila mmoja asimame kwenye maombi. Prayer point ambayo ya kuombea, tunaombea kwa habari ya roho chafu kuiacha Tanzania. Kuna roho ya kumwaga damu ambayo imejificha kupitia serikali. Kwa hiyo tunakataa hiyo roho, tunamkemea huyo shetani ashindwe kwa jina la Yesu. Lakini pia tutaomba rehema na toba kwa ajili ya watawala ambao wamefanya hivyo. Silaha kubwa ya kimungu huwa ni upendo. Alafu Mungu amesema kisasi tunamwachia yeye. Kwa hiyo silaha kubwa kama Watanzania ni upendo na msamaha. Kwa hiyo tutaomba hayo. Prayer point ni hiyo, kwamba tutakemea roho ya mauaji, roho ya utekaji ambayo imejificha kupitia viongozi. Pia tutaomba rehema na toba. Kwa hiyo unaweza kuanzia rehema na toba, baada ya hapo anzia rehema na toba, baada ya hapo ingia kwenye maombi sasa ya kukataa hiyo roho ya kumwaga damu, roho ya machafuko. Usiangalie sura ya mtu, usiangalie cheo cha mtu. Jua kwamba hupambani na cheo, unapambana na shetani aliyejificha kwenye cheo, aliyejificha ndani ya mtu. Tuombe. Mungu uliye hai, Baba wa neema, Mungu wa utukufu, asante Mungu uliyenipa nafasi hii kusimama kwa ajili ya taifa. Mungu uliyenionyesha kwamba maandamano sio njia sahihi uliyokusudia ya kudai haki kwa taifa la Tanzania. Maana hakuna anayeweza kucontrol hisia, feeling, emotions za watu wengi wanapokuwa pamoja. Mungu unatutaka tupate haki kabla hizo tarehe za maandamano, kabla hizo tarehe za watu ambao wanasema tunatoka mara tunatiki. Mungu nakuita usimame kwa ajili ya taifa la Tanzania. Mungu, nami naja kwako, unitumie sawa na mapenzi yako, si kama nitakavyo. Kwa jina la Yesu, amen. Mungu awabariki sana watu wa Mungu. Tuendelee kuomba. Mungu akinipa neema nitakuja kuelezea ndoto nyingine ambayo niliiota tarehe 24 mwezi wa 8 mwaka 24 mwezi wa 6 mwaka 2025, ambao ndani yake ilionyesha mustakabali wa kitaifa ikiwa tutasimama na Mungu. Kwa hiyo tuendelee kuomba. Mungu awabariki. Nitahitimisha kwa wimbo wa Boaz Duncan, ujulikane. Ujulikane, ujulikane mtenda miujiza, ujulikane.
ujulikane, muhamisha milima, ujulikane. Ujulikane uko peke yako, ujulikane Yesu, ujulikane wewe ni Mungu, ujulikane Mungu na ujulikane kwenye taifa la Tanzania. Nihitimishe kwa wazazi wangu ambao mkiona mnaweza mkastuka. Naomba niwakumbushe ya kwamba mwaka 1998 Yesu alinitokea waziwazi kupitia maono muda wa 2 usiku. Mnalifahamu hilo. Lakini mnafahamu pia ya kwamba mwaka 2011 nilipoambiwa nisimame kwa ajili ya taifa kuambia wazi kwamba Babu wa Loliondo sio mtu wa Mungu, nilipoacha niliugua nini, na mnajua mlivyohangaika. Lakini pia nimetoa ushuhuda wa namna ambavyo nilipozembea kumtumikia Mungu mwaka 2014 niliugua ugonjwa wa meno ambao ndo maana leo nina mianya. Maana nilipotubu kwa Mungu, Mungu aliniponya huo ugonjwa ila akaacha alama ya mianya. 2019 nilipoacha kuingia moja kwa moja kwenye utumishi kama ambavyo Mungu alikuwa nimepatana naye, ule ugonjwa ukarudi. Na mpaka sasa hivi Mungu akaniambia huo ugonjwa nisitafute kwenda kupona hospitalini kama nataka kutunza agano langu la utumishi, ila kwa wakati wake ataniponya au atanielekeza kwenda hospitalini. Kwa nimekaa na huu ugonjwa wa meno tangu mwaka 2019. Manake ni miaka 7 sasa. Sio kwa sababu siwezi kupona, ila ili nitunze agano langu la utumishi. Kwa hiyo wakati nimepokea taarifa kutoka kwenu mkinisii sana niachane na haya mambo, nikasikia ndani yangu naambiwa kwamba ulitoka kwao lakini hukua kwa ajili yao tu. Kama ambavyo Yesu alizaliwa na Mariamu, ila hakuwa kwa ajili tu ya Mariamu. Ndio maana hata Mariamu alipomfuata Yesu alikataa. Mungu awabariki, Mungu awatunze. Tuendelee kuliombea taifa. Amen. Amen. Barikiweni sana.